mtazamaji katika kipindi chetu siku hii ya leo nina mwelekezi wangu Bi Stephanie Ayayo ambaye ameketi nyuma ya kamera hapa ananielekeza kidogo alafu nina mwenzangu Vincent Lagat ambaye kazi yake ni kuhakikisha kwamba mgeni wetu ambaye ni wakili Beki ya Runga Umoja na anaonekana yani unampata vyema pale nyumbani kwa hivyo yeye atakuwa anaendesha kamera ya pili. Hivyo basi katika studio tuko watu wanne. Mimi nikiwemo siwezi jisahau. Na nimekwambia kwamba mgeni wetu si mwingine bali ni wakili Beki ya Runga ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu katika kipindi ama katika station ya Hope Channel. Yeye ni jina tajika katika station hii yetu ametuongoza katika vipindi vingi lakini leo hii anatusaidia kuelewa masuala ya sheria manake yeye ni mwanasheria yeye ni wakili mimi ni mtangazaji. Wewe acha niseme hivi ndio kila mtu achunge laini yake. Karibu sana Beki. Asante. Unajua tukiwa na mtaalamu katika studio haswa katika masuala ya sheria na kwa mibaraka tele. Sasa leo hii tumekuwa tukizungumzia vipengele tofauti katika sheria washtakiwa ni nani anaweza kushtaki hukumu ni nani wanapatikana kotini masuala ya watoto. Leo naomba tuangazie kusikizwa kwa kesi. Lazima kuna zile hatua ambazo lazima ziweze kuzingatiwa ndiposa sasa upewe nafasi ya ile kesi yako kuweza kusikizwa. Hebu tupe mwelekeo ama mwongozo kidogo. Nashukuru sana. Tulikuwa tumesema hapo awali kwamba mtu anapopelekwa mahakamani anasomewa mashtaka. Anaposomewa mashtaka anajibu ndio ama la. Na ulisema ni haki yako kusomewa mashtaka. Kabisa. Sasa unapojibu ndio tulisema kwamba utamaliziwa kesi utasomewa maelezo kisha upatiwe hukumu na hatimaye upatiwe kifungo chako unachohitajika. Sasa unapokataa mashtaka inabidi kiongozi wa mashtaka kutumia wale mashahidi waonyeshe kwamba ile hatia ambayo umeletwa nayo kotini ni hakika kwamba uliitenda. Kwa hivyo kabla hujaenda mbali wengi wanasema ukienda kotini umesema ni aidha ndio au la. Naam. Wengi wanasema kwamba ukienda ili kurahisisha mambo afadhali ukubali tu ile kesi yako iamuliwe na utapata adhabu nyepesi kidogo. Hakuna haja ya kukubali kama hujatenda kitendo. Sababu gani? Kuna siku utaenda kutafuta kazi. Alafu utataka cheti cha tabia nzuri kutoka kwa DCI. Kwa hivyo cheti cha tabia nzuri huwezi kipata kama una rekodi ya hatia uliyotenda. Ama hata kama utapata itakuwa imeonyesha kwamba ulishikwa mnamo tarehe hii kwa kesi hii fulani na ukapatikana na hatia. Kwa hivyo isiwe tu haja yetu kwamba tunataka tu kukubali ili tupatiwe hukumu nyepesi. La hasha. Ile rekodi inawekwa kwa muda mrefu ama inakuwa kama CRB ambapo ukienda kwa muda fulani kilipe inaondolewa kidogo. Rekodi inabaki. Inabaki kabisa. Ndipo sasa leo hii tunasema kwamba Nelson Mandela alifungwa miaka 27. Inabaki ni kama sehemu ya historia yako kwamba kuna wakati fulani jambo kama hili litendeka. Lakini tunaona kwamba watu wanapopelekwa hata jela wanarudi na kuwa watu wazuri na kuingia tena katika jamii. Kwa hivyo si jambo baya. Inaweza ni kuonyesha kwamba hapa ndipo mahala ulipitia lakini umepata kurekebishwa na haki. Ukirekebisha uwezi enda ukasema ni pecheti kingine cha kuonyesha kwamba nimetangamana na jamii sasa kwa muda mrefu sasa niko sawa. Si hivyo, kurekebisha kwako kutaonyeshwa na tabia yako. Na watu watakuwa na shangaa la huyu aliyekuwa amepelekwa jela amekuwa hivi mtu mzuri katika jamii. Kwa hivyo ni historia yako na tusiwe tunayonea haya. Ikiwa Mungu ameshakuokoa na umekuwa mtu mzuri na unaendelea kufanya kazi katika jamii, hiyo historia yako inakusaidia kujua ya kwamba Mungu ni Mungu si atmani. Sasa kesi yako inaposikizwa. Nipeleke sasa hatua baada ya hatua. Kwanza, tunaanzia pale ambapo mtu amekataa mashtaka. Unapokataa mashtaka tulisema utapatiwa bail ama bond. Baada ya kupa bail ama bond, kama umelipa bail utakaa nje. Kama umesimamiwa bond na mtu utakaa nje. Kwa hivyo kesi yako itakuwa nasikizwa ukiwa nje, sio kama uko pale rumande. Kisha ukiwa umekataa utapewa siku ya kutajwa kwa kesi yako. Siku hiyo utakuwa unafanya kitu kinaitwa pre-trial. Pre-trial ni nini?
kiongozi wa mashtaka atakuwa anatuelezea kwamba mm-hmm. ana mashahidi tano kwa kesi hii. Mm-hmm. Ataita experts ama unahitaji experts wataalamu mm-hmm. wawili katika hiyo kesi. Hawa witnesses atawaita kwa njia hii. Mm-hmm. Ni kuhakikisha ya kwamba pia ule mshtakiwa amepatiwa stakabadhi zote ambazo tunahitaji kutumia. Mm-hmm. Ili kesi itakayopatiwa siku ya kusikizwa itaendelea vivyo hivyo bila shida yoyote. So, unaposema wataalamu, wataalamu hapa kotini ni kama akina nani? Pengine kuna daktari, mm-hmm. pengine kuna engineer, mm-hmm. pengine kuna mkurugenzi katika katika kampuni fulani ambayo pengine hiyo kesi ina pengine tumetumia mara mingi Airtel na Safaricom na Telkom kama tunahitaji mambo ya kutumia simu mara nyingi. Kwa hivyo unahitaji mtaalamu wa kesi ambayo uko nayo mahakamani. Kuna ile ushahidi ya wakati wa kusikizwa kwa kesi. Wakati wa kusikizwa kwa kesi kuna mashahidi wanakuja. Na shahidi moja akizungumza wengine wote wanafaa kuwa nje mahakamani. Wakuwe nje ya mahakama. Ili wasisikize yale ambayo shahidi wa kwanza anasema kisha wairudie. Nje unamaanisha nini? Unajua tumekuwa na mazungumzo na mzee Erika Locha anasema kwamba mashahidi wake walikuwa kwa mlango tu hapo kando. Ni kama wanasikiza. Lazima kuwe na umbali kidogo na sehemu ambapo mashtaka yanaendeshwa. Unajua nje ni kumaanisha kwamba akuwe sehemu ambayo hawezi kusikia mwenzake akizungumza. Hmm. Si kumaanisha mtu anaweza toroka, ameza toka lakini ndiye asimame nyuma ya dirisha. Kwa hivyo mwingine anazungumza na yeye anasikiza tu polepole. Hivyo anafaa kutengana na anayezungumza asipate kusikia yale ambayo anazungumza. Kwa hivyo mtu anapotoa ushuhuda wake ama shahidi anapozungumza ataapishwa ama atachukua kiapo. Ikiwa wewe ni Mkristo, Muislamu ama ile dini yote ambayo mna kitabu kama Biblia. Kama ni Mkristo utabeba Biblia na kule kiapo usemea kwamba utasema ukweli mtupu. Kama wewe ni Muislamu utashika Qurani ama hizo vitabu vingine vyote. Ikiwa hauna dini utainua mkono na kuapa ya kwamba utasema ukweli lakini hautatumia jina ya Mungu kwa vile hauna Mungu yote unayemwamini. Kisha kiongozi wa mashtaka atakupeleka polepole kusema yale ambayo yalitendeka. Unajua raia anazungumza hadithi ndefu. Lakini kiongozi wa mashtaka anataka kujua vipengee vya kesi muhimu. Kwa hivyo anataka ulipigwa na nani, wakati gani, na daktari amesema vipi kuhusu kupigwa kwako, na ni sababu gani ulipigwa. Lakini mwingine anataka kutoa hadithi kutoka mwaka jana mama yake akawa na shida na baba ya huyu na kwa hivyo lazima kiongozi wa mshtaka akuongoze. Na lazima tujue ya kwamba wakati kesi inaendelea lazima tutumie lugha ambayo mshtakiwa anaelewa. Kwa hivyo hata kama kiongozi wa mshtaka anazungumza kizungu lakini mshtakiwa anaelewa lugha yake ya nyumbani. Ile lugha tu ndio itatumwa lakini hakimu atanakili kwa lugha ya Kiingereza. Mkipata kwa mfano pale kotini mkipata wageni manake watu ushikwa haibagui ni Mkenya ni mtu kutoka nje nchi mkipata mgeni anayezungumza Kifaransa lazima mtafute mkalimani. Tutaenda kwa French embassy watuletee Mkalimani ambaye anaweza kutusaidia kuelewa mambo kama haya. Kwa hiyo hapa naona ni kana kwamba mtapata wakalimani wawili. Mmoja anamuelezea na mwingine anaeleza. Ni mmoja tu. Anaeleza kila kitu ambacho imezungumziwa mahakamani na pande zote mbili. Alafu tulikuwa tunazungumzia haki za mshtakiwa. Tunasema mshtakiwa ana haki ya kufanyiwa kitu kinaitwa a public trial. Yaani kesi yake isikizwe kwa public hadharani. Isiwe amefichwa pahali watu tu wachache tu wameingia hapo. Lakini mshtakiwa anafaa kusikizwa hadharani. Lakini kama ni kesi kama mtoto yuko katika hiyo kesi, napata kwamba haki za watoto inasema asisikizwe hadharani. Anasikizwa akiwa mwenyewe. Kwa nini tunamweka katika sehemu ya siri? Sababu ni mtoto. Pengine watu wakiwa wengi ataogopa. Unyanyapaa? Pengine kutakuwa na hiyo stigma baada ya pale unyanyapaa. Pengine ama pengine mzazi wake anaweza ogopa kusema kitu kwa sababu ya mzazi. Kwa hivyo hata mzazi pengine hakubaliwi kukua hapo wakati anazungumza unless ameshazungumza yeye ama anahitajika pale.
kumsaidia mwanae kujieleza, kujieleza na msaidia kujieleza. Ana jitokeza kotini mara ngapi? Sijui kama ni kama wengine nyakati zote akihitajika anakuja tu ama tunaangazia kama mtoto ndiye amekosa ama mtoto ni shahidi. Ikiwa mtoto amekosa atakuwa kila mara, lakini kila mara kesi yake inaposikizwa watu watatoka kotini, abaki tu yeye na wale washahidi. Ikiwa mtoto ni mshahidi ataonekana wakati anatoa ushahidi wake. Na kwanza tunapoangalia ushahidi wa mtoto, kama ni mtoto wa mtoto mwenye ana miaka chini ya 10, inaitwa child of tender years, lazima tuhakikishe kwamba huyu mtoto anaelewa umuhimu wa kukula kiapo ama umuhimu wa kusema ukweli. Ndiposa mwahakimu atazungumza naye kidogo, atambue ajue huyu mtoto ni wa aina gani. Akiona kama mtoto hajielewi vizuri sana, mtoto hatakula kiapo, atapeana kinacho unsworn evidence, hatakula kiapo, hatabeba Biblia, atazungumza tu ukweli anaojua. Lakini tunajua kwamba mtoto anapozungumza ni vizuri mtu mwingine pia zungumze ili asaidie hii ushahidi wa huyu mtoto ambaye amezungumza. Lakini ikiwa ni mtoto ambaye ana miaka pengine 13, 14 na tunaona ya kwamba anajielewa, hakimu ametambua ya kwamba huyu mtoto anaelewa maana ya ukweli na maana ya kula kiapo, anaweza beba Biblia. Na aseme yale ambayo anahitajika kufanya nini? Kusema. Lakini mtoto yeyote miaka chini ya 18 anapozungumza mahakamani, kila mtu anaondoka. Kila mtu anaondoka. Kumesema kwamba mtoto, kuna umri ambao pengine mtoto hata kula kiapo. Ulikuwa umesema hapo awali wengine wanalishwa kiapo, pengine ubebe Biblia yako, Qur'ani ama kitabu chochote cha dini. Kwa hivyo ikiwa umeapa kwamba nitasema ukweli na ukweli mtupu, alafu katika ushahidi wako sehemu fulani upatikane kwamba pengine haujasema yaliyo ya kweli, ni yapi yatatukia? Sasa unajua hatuwezi jua ukweli haswa ni ipi. Lakini unajua mtu anapozungumza, umezungumza yaliyo yako, yale ukweli unajua. Mtu aliyeshtakiwa atapewa nafasi ya kufanya kinaitwa cross examination, akujaribu kutia tundu katika yale ambayo umesema. Kwa hivyo anapozungumza mtoto, umesema ati ulikuwa umemwona mtu amevaa nguo nyekundu, sivyo? Alafu anakuuliza unajua nyekundu inafanya vipi? Sema nyekundu. Mimi nilivaa nguo kama hiyo kweli? Alafu umeona ni kwamba umesema haikuwa nyekundu, ilikuwa nyeupe. Kiongozi wa mashtaka kazi yake ni kuangalia ni maneno yapi ambayo huyu mtoto sasa anasema ambayo hakusema hapo awali. Kwa hivyo wakati cross examination inaisha, inafanywa kila mtu, si mtoto, si mtu mzima, kila mtu anafanywa cross examination kama wakili anataka ama mshtakiwa anataka. Kisha kiongozi wa mashtaka atafanya kitu kinaitwa re-exam, yani kujaribu kujua ukweli ambao pengine ili haikutokea vizuri wakati wa cross. Wewe haudhani, pengine mashauri yako kama mtaalamu, najua kuna swala hapa ambayo tunaleta wataalamu, mtakuwa unazungumzia wataalamu, lakini wewe ni mtaalamu hapa. Mtoto anapozungumza, alafu anaulizwa maswali, unasema re-examination na mtu mzima, hauoni ni kana kwamba itamtia baridi huyu mtoto nyakati zingine kujieleza vyema? Kwa unajua uzuri wa mahakama ni kwamba kabla mtoto hajazungumza pale mahakama, kiongozi wa mshtaka anamsaidia kufanya kitu kinaitwa pre-trial. Anamnongoneza, anamueleza tunaenda mahakama, mambo utakaoambiwa ni haya, jieleze vizuri, tumetoa kila mtu, uko mwenyewe tu, sisi wenyewe, usiogope. Kwa hivyo unapomueleza kwamba asiogope, anajaribu kupata nafu. Na kama hawezi zungumza watu wakimwona, anawekwa kwenye kibox. Unaona tu uso wake kwenye kioo, kwenye sanduku fulani. Kwa hivyo amepatia ule uhakikisho kwamba hakuna mtu anamwona ama hakuna mtu atakuja kutisha maisha yake baadaye. Alafu isitoshe, hakimu pia anazungumza na huyo mtoto kuangalia kama anaelewa yuko wapi, na anaweza sema ukweli na anajua kama ni nini inamaanisha kushika Biblia na kuapa. Nataka tupumzike kidogo. Tunaporudi tunataka kuangazia umuhimu wa wataalamu. Ni kwa nini tuwe na ushahidi kutoka kwa wataalamu? Lakini
Kando na hilo, kuna ile jamaa wanakuja wanasema sasa mimi nina ushuhuda fulani sana. Nataka ushuhuda wangu kuweka peupe. Sijui pale inapotukia pale kotini. Inaweka katika hali gani? Kuna kuwa na kukanganyikiwa pale kidogo, wewe kama mtaalamu wa kile mtu akijitokeza pale atoe ushahidi aseme ah, this is my confession. Kuna inaje pale? Unajua wakati mwingine mtu hilo baada ya pumziko. Ah, sawa, asante. Asante. Haya, tunapumzika kidogo mtazamaji, usiende mbali, baada ya muda usiku mrefu tutarejea tuweze kuangazia vipengee hivi na kuna vipengee vingine vingi ambavyo muda ukiruhusu tutaweza kuzishughulikia. Ikiwa muda hautaturuhusu, basi kuna wakati mwingine ambapo tutashughulikia masuala haya. Usiende mbali. Karibu katika sehemu ya pili kipindi cha Ujima, tunaangazia masuala ya sheria na tunaangalia tu kwa muda mchache ambao umebakia ama umesalia wakati ambapo kesi yako inasikizwa, ni yapi ambayo yanatukia pale kotini. Nilikuwa nimemuuliza wakili Beki ambaye yuko pamoja nasi katika studio leo hii kwamba nyakati zingine unasikia pale kotini unasema tunahitaji wataalamu hapa. Kuna muhimu gani? Kuna muhimu gani kuwa na mtaalamu pale? Najua ulikuwa umegusia kidogo lakini nashukuru sana. Wataalamu wanatusaidia kuelewa ushahidi ambao umeletwa mahakamani. Kwa hiyo tunapoangalia mtoto anaposema ya kwamba amenajisiwa. Unajua unajisi ni hatia ambayo inafanyika dhidi ya watu wawili tu. Hakuna yeyote anayekuwa wakati ambapo kitendo hicho kinatendeka. Kwa hivyo mtoto anaponajisiwa anapelekwa kwenye kituo cha polisi kisha hospitali ama unaanza na hospitali tena unaenda kwa kituo cha polisi. Lakini uwezi mtoto akikwambia amenajisiwa unafaa kutambua amenajisiwa kweli. Na anaweza kukusaidia kujua kwamba amenajisiwa ni daktari. Kwa hivyo daktari anapomwangalia anaona kweli amefanya nini? Amenajisiwa. Kwa hivyo daktari peke yake ndiye mtaalamu ambaye anaweza kuja mahakamani kusema ya kwamba huyu mtoto amenajisiwa. Anadhibitisha kitendo kilichotendeka kinaitwa kunajisi mtoto. Ama kinaitwa kujaribu kunajisi. Ama ukiangalia kesi wakati wa kupigwa, unapigwa unapata majeraha. Lakini daktari ataangalia kama umepigwa na kuumia ama umepigwa na kuumia zaidi. Ni kesi mbili tofauti. Kwa hivyo P3 itaandika kuumia kwako inaitwa kuumia tu ama ni kuumia zaidi. Hivyo ndo itasaidia mahakama kujua kweli mtu ameumia vibaya sana. Kwa hivyo wataalamu wanahitajika. Unapata wakati mwingine tunataka kuangalia huyu mtu ambaye ameuliwa alizungumza na nani kabla ya kifo chake. Na mazungumzo yao ilikuwa ya aina gani? Kwa hivyo utaita mtaalamu kutoka kampuni ya mazungumzo, pengine Telkom Kenya kama ilikuwa ni nambari ya Telkom ama Safaricom ama Airtel na nyinginezo. Watakuja kudhibitisha kwamba huyu mtu alipiga simu ya dakika mbili kwa huyu mtu akiwa sehemu ya Homa Bay. Kwa sababu wanaweza eleza kwamba huyu mtu alikuwa wapi kwa wakati huo. Kwa hivyo ni mtaalamu tu anaweza kutusaidia kujua ni nini inamaanisha hivyo. Kwa hivyo wao ndo wanaitwa kutuelekeza mambo kama haya. Sasa ni kwa njia gani tunaweza kuleta ule ushahidi kotini? Unaletwa vipi pale kotini? Unajua nimesikia nyakati zingine wanasema kwamba kuna mama fulani ambaye aliambiwa ushahidi wake uliharibika na ilikuwa kesi ya ubakaji mtoto mdogo. Ikawa kwamba wanadai kwamba alichukua ile chupi ya yule mtoto, ushahidi akazitunza katika karatasi ya nylon. Na wakasema hasa unajua na nini iliharibu zile chembe, kwa hivyo haiwezi katumika pale nini. Kwa hivyo hebu zungumzia ushahidi pale kotini. Hapo awali tulisema kwamba unapoenda kupiga ripoti unabeba stakabadhi zako zote ambazo unahitaji kutumia. Kama mtoto amenajisiwa, beba chupi na nguo alizovaa. Acha na askari ambaye anachunguza kesi. Usiende nayo nyumbani. Kama ni panga ambao ulitumia kukata mtu, peleka pale kwenye stesheni. Usiende tu kaonyesha ukisha koordinati nataka kutumia. Bacha ibaki hapo. Ikiwa kuna wakati ambapo unahitaji kutumia hicho kitu ambacho kilipatikana, utakuja mahakamani na mahakama yaamue kama itapigwa picha kisha urudishiwe.
mahakama itayona kama mara nyingi ng'ombe ama punda ikibwa, hakuna sehemu ya kuweka wa ng'ombe na punda. Watapata pengine kufa ama watakuwa kafya isiyo kwa nzuri. Kwa hivyo njia nzuri ya kuzitumia ni kuhakikisha kwamba wameletwa mahakamani, hakimu amepata kuwaona, kisha wanapigwa picha, alafu wanarudishiwa kwa mtu aliye wao. Kwa hivyo unapata kwamba hautashinda umekuja na punda mahakamani kila siku, utakuja na picha ambayo itasaidia. Hivyo ndo inaonyesha kwamba lazima uweke exhibit zote na askari anayechunguza kesi. Kwa hivyo yeye ndiye atazungumza na kiongozi wa mashtaka aseme hivi na hivi tunahitaji kufanya hivi, lakini usirudi nayo nyumbani itaharibika. Naam. Umefanya kesi, umechukua muda mrefu, umesikiza pande zote, alafu kwa wakati mwingine nasikia yule hakimu anasema makweli una kesi ya kujibu. Sasa nimekuelezea maelezo tukio hili. Unapopatikana na kesi ya kujibu, inamaanisha kwamba watu wamezungumza, na kabla wewe kusikizwa inaonyesha kwamba kuna jambo ambalo umefanya. Lakini unajua kwamba hatuwezi kuhukumu mtu kabla ya kumsikiza. Kwa hivyo hakimu atakupa nafasi ya kujitetea. Pengine kwa kujitetea kwako utapata kuonyesha kwamba yale ambayo yanazungumziwa pengine yalifanyika, lakini kwa sababu ya wewe kitu ulifanyiwa. Naam. Kwa hivyo unapatiwa nafasi ya kujitetea. Kwa hivyo baada ya kujitetea, pengine utanyamaza kimya wakati wa kujitetea, utasema mimi nitanyamaza, sitazungumza. Ama kuna wale wananyamaza lakini utazungumza nini? Kuna wale wanao kimya, wanasema mimi sitazungumza chochote. Nangoja hukumu. Lakini hata unaponyamaza tu, lazima hakimu angalie kesi nzima, aone kama kweli kiongozi wa mashtaka ameweka kesi ya nguvu zaidi dhidi yako. Pili, unaweza amua kuzungumza lakini bila kuchukua kiapo. Kwa hivyo unazungumza katika tu ile kizimba, unazungumza upande mwingine, si wa kubeba Biblia. Lakini unapofanya hivyo unaweza amua naam, kuna wale wanazungumza. Unazungumzia huku utachukua kiapo ama utaenda upande huu mwingine. Naam. Ama unapofanya hivyo pengine uko na mashahidi, unaweza waita. Hata ukinyamaza unaweza ita tu washahidi. Wazungumze tu. Kuna muhimu gani wa kuzungumza ukiwa umekula kiapo na yule ambaye anazungumza pasi kula kiapo? Ukila kiapo inamaanisha kiongozi wa mashtaka atakuuliza maswali. Sasa kuna wengine wanaogopa kuulizwa maswali ambao watashindwa kujibu. Kwa hivyo wanaamua kukaa upande ule ambao wanazungumza bila kukula kiapo. Haushaulizi, utazungumza tu maneno yako. Naam. Sasa umeshazungumza. Kuna maneno mawili ambayo yananitatanisha na nimesikia sana ninyi mkizungumzia, pia utazungumzia moja baada nyingine. Kuna ruling na kuna judgment. Sasa ruling ni ile inafanywa baada ya upande wa mashtaka kumaliza kesi yao. Ile unasema umepatikana na hatia. Hiyo inaitwa ruling. Naona. Wakati hiyo inafanyika hapo baada ya upande wa mashtaka kufunga kesi yao. Hakimu atakupatia siku ya ruling kuona kama upande wa mashtaka umeweza kuweka kesi dhidi yako ambayo inahitaji ujibu. Ndio naambiwa ruling yetu ya leo ni kwamba uko na jibu katika mashtaka iliyoletwa hapa mahakamani. Lakini ukiangalia judgment inakuja baada ya kesi kuisha. Nimekupata. Wacha tubasaidie katika ile ruling sasa. Inachukua muda gani kwanza ili wewe uweze kupata ile? Inalingana. Kuna wakati mwingine unapata upande wa mashtaka umemaliza kesi, alafu hakimu anakuambia nipatie masaa mawili. Nikuje niweze kutoa huko. Sasa na kwa pengine umemaliza kesi saa 5, anakuambia kuja saa 8 nitakupatia ruling. Atakupatia ruling hiyo siku. Pengine kwa sababu ana kesi mingi, atakupatia ruling baada ya wiki mbili. Alafu kama uko mahakamani, kama uko jela, utapatiwa ruling pengine baada ya wiki mbili, na kama uko nje pengine baada ya mwezi mmoja. Kwa hivyo inalingana na wakati, vile wakati ambapo inalingana na ile kazi ambayo hakimu wako nayo. Naam. Sasa baada ya kutoa hiyo ruling,
ndiposa unapata sale, wale ambao wana watetezi wanakuja sasa kukutetea ama ni wakati gani baada ya ruling ndo unaulizwa hima iswali ina ni haki yako kuelezewa ya kwamba una njia tatu ya kujitetea moja sasa hiyo ni baada ya ruling ikisomwa tu hiyo siku ambayo unajibu kwa mashtaka karani wa koti atakwambia una njia tatu ya kujitetea mwenzangu utachagua lipi moja utakimya pili utazungumza ukiwa upande huu na utaita mashahidi ama tatu utakula kiapo na uite mashahidi kwa hivyo utachagua na hakimu atanakili yale ili uchaguzi wako kisha utapewa siku ya kusikizwa hiyo siku itakapofika utakimya ama utaita unaposema kwamba utakimya utapewa siku ya judgment kwa sababu hakuna kusikizwa lakini ukisema kwamba utaita mashahidi utapewa siku ya kuwaita ukisema kwamba utakula kiapo na uite mashahidi ni sawa ukisema pia utakula kiapo na una mashahidi ni sawa lakini siku utapewa ya kusikizwa baada ya kusikizwa utasema kama umefunga kesi yako ama la baada ya kufunga kesi unaweza amua kufanya kitu inaitwa submissions submissions ni muktasari wa kesi. Kwa hivyo unaangalia huyu alisema hivi, mwingine akasema hivi na mimi nimesema hivi. Yaani unajaribu kuonyesha kwamba kesi yako ina nguvu. Alafu hakimu atatupatia siku ya judgment ama hukumu. Nipeleke sasa siku ya hukumu. Ndio siku ambayo sasa wengi najua wanaiogopa. Lakini kuna wengine ambao nimegundua wanatamani ile siku. Maanake unapata jamaa amewekwa ndani jela kwa muda mrefu anatamani tu hata wakati mmoja aende apewe hukumu. Kwa hiyo kuna wale wanaogopa na kuna wale wanaitamani sana. Hakika siku ya hukumu ni siku ambayo watu wanatarajia. Hata Wakristo wanasubiri wanazungumzia mambo ya hukumu kila uchao. Siku ya hukumu ni ile siku ambayo itabainika wazi mbivu na mbichi kama umepatikana na hatia ama hujapatikana na hatia. Na unapoandika hukumu ama wakati hakimu anaandika hukumu anaangazia vipengee vya kifo vya hatia uliofanya. Tuangazie kwanza hatia pengine ya kuua mtu. Unapoangazia hatia ya kuua mtu lazima uzingatie kuna ina sehemu mbili. Kuna kuua mtu inaitwa murder na kuna kuua inaitwa manslaughter. Tofauti ni utajua wakati wa hukumu. Mada inamaanisha iko na malice aforethought. Sasa inaitwaje kwa Kiswahili? Yaani ulikuwa umetarajia kifo cha mtu. Ukaipanga, ulipangia inaitwa mada. Lakini manslaughter inamaanisha hukuipangia, imefanyika tu. Pengine umetoka nyumba, ulikuwa umesafiri kwenda kazi pahali, umerudi ukume furaha unataka kupokea bibi yako, mke wako. Unapoingia nyumbani unampata na mwanamume mwingine. Na katika hasira yako unachukua jiwe liliko karibu na unamgonga kichwa huyo bwana anakufa. Huyo mzee umempata na mkeo. Hukutarajia kumuua lakini istoshe umemuua. Kwa hivyo mahakama itafanya kwa vile umemuua mtu inaweza fanya kesi yako isiwe mada ikuwe nini? Manslaughter. Kuna tofauti katika hukumu? Kuna tofauti. Manslaughter ukiangalia death imada iliandikwa katika penal code ni death sentence. Lakini manslaughter imeandikwa up to life. Sasa maanisha nini? Na maanisha unaweza si sawa kabisa. Unafunga maisha. inaanisha up to life inamaanisha hakimu akona anaweza kufanya uchaguzi. Anaweza kufunga siku moja ama anaweza kufunga maisha kulingana na circumstances ama mambo ambayo yalitendeka muktadha ya matukio yako. Kwa hivyo wakati wa hukumu anaangazia kila kipengee cha sheria ambayo hiyo hatia inahitaji. Tukiangalia hata ya kupiga, nani alikupiga? Alikupiga vipi? Uliumia ni majeraha yapi uliyapata? Yanaangaziwa moja baada ya nyingine. Kisha inasema kwa kuangazia vipengee hivi vyote, nimeona kwamba kiongozi wa mashtaka amepata kudhibitisha kwamba ulifanya hatia. Kwa hivyo nakupata na hatia. So baada kupatikana na hatia ndo tutazungumzia mambo ya sentencing sasa. Hiyo tutaizungumzia katika kipindi kingine. Naam, kwa hivyo ni lazima kila kipengee kiangaziwe. Lazima utaangalia ulipigwa ati mlikuwa mna vurugana na mtu kuhusu kitu
alafu katika hiyo hali ukampiga, mpaka kama itasema ndio kulikuwa na mvurugano lakini haikubali kupiga mtu. Naam, kwa hivyo inaonyesha kwamba ulimpiga. Naam. Sasa tumepitia swala hilo lote katika kipindi hiki. Ikiwa kuna jambo ambalo ungependa huyu mtazamaji ikiwa atasahau mambo mengine yote, ni ipi ambayo ungependa kumkumbusha kwamba ikiwa utasahau lakini hili usiweze kulisahau kama neno lako la mwisho? Wakati umeenda katika kituo cha polisi na ukajiandika kama mshahidi, na ukaandika pale chini ya ushahidi wako ukaweka kidole chako ama umeweka signature, usije kotini ukasema kwamba ulilazimishwa ama yale uliandika ni uongo. Ikiwa umeandika ukweli, simama na ukweli wako, usibadilishe. Siku moja utahitaji kusaidiwa, na itakuwaje kama wewe umezoea kubadilisha tu maneno yako kwa sababu umelipwa? Usikubali hongo, sema ukweli. Ukibadilisha hata wewe wakati wako ukifika kuna mwingine atabadilisha, maana atabadilisha malipo ni hapa hapa duniani. Naam. Lakini ni vyema uweze kusimama na ukweli alivyosema na wakili Beki. Natumai kwamba tumekubariki kwa njia ya kipekee. Tutumie maswali yako yote ama swala lolote ambalo wewe ungependa kuchangia, tumia nambari ambayo tumekupa pale pembeni mwa runinga yako. Na vile vile unaweza sema nasi katika mitandao ya kijamii. Sisi tumemalizia hapa kwa leo. Kwa na wakati mwema, tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo.